Mkurugenzi, man, Mkurugenzi Minisodes. Na kabla sijaingia, I just want to remind you guys, before I get into today's story, you know what we gotta do, man. Lazima tupige a special shout out to a super customer. Very nice. Wacha niangalie pale kwenye madarubini yangu haraka faster. Nione hapo, who be that person? Very nice. Ladies and gentlemen, and today's super customer of the day is none other than Ian Kibet. Hello! Yamune Kibet, uko salama? Asante sana, ulifanya mambo yako hapo, tumekucheki. God bless you, man. Kila mtu mwenye ameingia kwa hiyo site ameinteract nayo, tunawashukuru sana. Kama hujui tunaongelea site gani, site ni mkurugenzi.ke. Ukiingia pale unapata maluku wataria tari. Ingia hapo kwanza, kuna ma sweatpants ziko pale, bei imeshukishwa, ma t-shirt ziko kwa wingi, kuna hoodies ziko like 10 days away zinataka kuingia hapo. Mtasikia fiti guys. So ingieni hapo bana, chukueni maluku, and wear them with pride. Okay? Beautiful. Now, wanasemaga siku za mwizi ni 40. But ukweli wa mambo ni kwamba kuna wezi wengine hata siku zao hazifikagi 5. Mwizi wa leo siku zake zilikuwa 3. No sooner had he joined alikipata. Now, huyu jamaa wetu ni mwanafunzi, ako shule pale university, anasukuma mambo yake. Na unajua bana, kama kuna kitu inasumbua comrades ni pesa. Kuna kuwaga na uhaba wa pesa pale. Sasa akiwa pale akapata wind of some information ya kwamba kuna mtu anarahisisha shughuli ya kupata hela. So he was very curious. Hii information ilikuja na a friend of his friend. So alikuwa kwa kikosi ya marafiki kama in total they were 4. Yeye na some 3 other guys. So one of these guys akakuja na hiyo plug, akawambia, nimesikia kuna mjamaa mahali anarahisisha hii mambo ya pesa. Ukikuja na pesa yako kidogo, tuseme 1,000, kuna vile anafanya mamambo hapo, anaipiga makemikali sijui gani, inatoka ikiwa 1,000 ngapi? 5. So basically anaweza quintuple pesa yako, if there is a word like that. What is after quadruple? Ni quintuple. So wewe ukiwa na X atakurudishia ikiwa 5X. So wakapiga hesabu ya haraka hapo, wakajiuliza, unataka kuniambia nikichuna 8,000 ya help nimpatie atanidunga ikiwa 40? Kaambiwa hiyo ndo shughuli yake. Wakasema that's it. Is done. Is a wrap. Twende kazi. Huyu mtu wako wapi? Akaambiwa sasa kuna maska niko mahali inaitwa Ongwaro, ako Kawangware. Sasa itabidi tufunge safari, tutoke hapa shule Gumosi Gupili mpaka number 46 Ongwaro, twende tutafute majamaa huko. Akasema tunangoja nini? Si kila mtu ameshika helbi yake sawa. Tashindwa kuchuna 8,000 hapo. Hiyo ni haraka. So teke ngori, wakaanza safari. No, walicall mjamaa wa Ongwaro, akawapanga, akawambia kuja this and this day, mtanipata hapo. Very nice. Siku ikafika, wakaandamana wakiwa wote. Wakaenda, wakafika pale. First of all, kushuka tu hiyo area, walijua very quickly kuna mahood zingine ukiingia kama we ni mgeni, we unaweza ona fire. By the way, walishuka tu hivyo Ongwaro, wakaona vile wanaangaliwa hapo na maboy kwa base nini, wakajua hapa tuna need kuwa very careful, otherwise hata hizi 8,000 hazitafika huko, zinaenda kuenda. So wakakol mjamaa akamwambia, ina mambo, wacheni ni wachukue Tekengoria. Kwa kama wakachukuliwa haraka faster, wakaingizwa nyumbani. Pale wanaona an arsenal of tools and equipment. Makaratasi ziko hapa, zingine zinakaa nyeusi. Kuna ma solutions pale. By solutions namaanisha some liquids
zimetengenezwa zimemixiwa sijui na nini. Kuna maeria fulani zinaingizwa hivi, zinakaa sijui kama ni print ama ni nini, ikiingia hapa ni nyeusi, ikitoka huko imeshakuwa pesa. Yani waliona mambo hapo deadly. So kila mtu akaingia pale, umejipanga sawa, kila kitu iko fresh. Very nice. Haya, tunaanza na ngapi? Wakasema wacha tuanze na 2 kwanza. Kila 2 Gs. Jamaa akaingia pale, fanya mambo yake, chukua makaratasi zake nyeusi, zingiza sijui wapi hapo, kuna mazingaombo hapo sijui ni nini hizo wanafanyaga, kidogo zimeingizwa kwa mashini. Within no time pesa imeshatoka hiyo side nyingine. Wakiangalia hivi, yani pesa yetu kabisa, 1000 safi. So kila mtu akapatiwa share yake, sababu walitoa 2, kila mtu akarudishiwa 10, sababu inapigwa times 5. Wakaambiwa sasa lazima mpige testing, ndio muone hapa tunapiga shughuli legit. Tokeni muende mtafute Mpesa ya mbali, msiende hapa karibu, endeni mbali. Muende mfanye nini? Wapatie hii pesa, waiweke kwa simu yenu. So kila mtu akasambaratika. Watu walienda mbali. Kuna watu walienda all the way mpaka Kitengela. Mpesa. Weka Mpesa nini, sha inaingia. Wanapigiana, iko ndani. Wangwana, tunarudi Kawangware. Wakarudi Ongwaro. Sasa wameamini hii kitu iko sawa. So wakaambia mjamaa, hasa tuliweka 2, wacha tuweke 10. Tuweke 10. Wakaweka 10. Pap. Mashini. Kila mtu akapigwa times 5. Hiyo ni chwani. 50 Gs imetengenezwa hapo. Haraka faster. Kila mtu ni kuchukua ganji yake na kuingiza kwa mfuko na kupotea. Believe it or not, hawase walienda wakajipata imetoshea kabisa, zimeingia kwa Mpesa vizuri, kila kitu mufti. Wakajua ni hivyo. Sisi kuisha. The following day they were there. Master, jana tuliweka 10 tukakula chwani. Leo tunaweka 40. 40. Kila mtu weka 40 zinatoka zikiwa 200. It was crazy, you guys. Yani hawajawahi ona pesa hiyo design. Na hawa ni wase wa university, ni students. They were sold. Hii kitu ni hivyo. Hata sasa unaanzaga kujiuliza, na hii shule naendaga ya kazi gani? Lecturer anaweza mwambia kae nyumbani bana, aniambie expenditure yake ni how much. Lecturer unaspendigi how much kwa mwezi? Ka home. Wewe na hizo principles of physics zako, kaa nyumbani. Because why are you wasting time ukienda kufundisha watu wako na pesa kukuliko? Why? Stay home, I'll pay you. Kiburi Pro Max. Now, that was a very good day at the office. Pesa taslimu wako nayo chungu mzima. Sheria ilikuwa moja. Tukipiga hii shughuli, unaenda Mpesa ya mbali. Hiyo ndio sheria. Sawa. Of course, mavijana wakaingia mtaa. Sasa ni pale shule kutesa nini. Acha nikwambie, you might think 200,000 shillings is a lot. Well, in real sense, it's a lot. Lakini kuna ka lifestyle ukiingia, utafagia 200,000 shillings na weekend moja, na siku 2 ya weekend. Saturday na Sunday imetosha. Uvuruge hivi, sababu ukiingia kwa club uanze kusema unataka zile machupa mzito na unaonaga pale chupa mzima ni 64,000. So wangwana nikiwaambia hiyo pesa ilipita hiyo weekend, nitakuwa na wadanganya. But kwa nini? Why are we worried? Si tunarudi tu pale tunatengeneza ingine. So there is really no reason to worry. So the following week wakaamua it's time for round 2. Wakacall mjamaa, oya ni aje? Safi. Hey, tuko mbaya, tunahitaji. So jamaa akamwambia okay, round hii msikuje Ongwaro,
kujeni town, kuna street fulani hapa tu downtown, mtapata nyumba fulani na ka fulani, ingieni hapo mpande mpaka juu. Jamaa haraka fasta katokelezea. Hiyo time siko sure kawa walikuwa wote wanne, maybe 1 or 2 hawakuwa present, but majamaa wakaingia tao. Fika kwa ile building pale, wakaiona ndio hii, wakaanza kupanda. As wanapanda hivi stairs, wanasikia wasee wakizungumza hapa juu yao. Unajua as unapanda unaweza sikia wasee wako hapa juu yako kwa stairs wakiongea. Sasa we ingia pale, vuka hiyo mlango, hiyo side nyingine, mimi nikigonga tu mlango teke, we ingia na bunduki na kila kitu. Hiyo, that is the only way tunaweza mpata. So asa wakipanda hiyo stairs wakashindwa, ngoja. Hawa se wanaongelelea hapo mahali tunafaa kuwa tukienda. Na stories wanaongea si stories fiti. Ati wewe piga mlango teke, ingia na bunduki. Kwani ujamaa wetu anaibiwa? Then all of a sudden wakasikia tu mlango imefunguliwa, mlango ya chuma, mbio. Then jamaa akatoka na akaruka. So hizi building ni kazi imeshikana kidesign. So mtu walikuwa wamekuja kuona, aliruka kutoka kwa hapo kwa hiyo, na alikuwa kitu kama 4th floor. Aliruka akaenda kwa hii building next, akaanguka hapa kwa ghorofa ya 3. So ideally aliruka hivi chini. So from 4th floor hapa akaanguka 3rd floor hapa. Na akatoka mbio wazimu. Asa akajiuliza, ndio mtu aruke kutoka ghorofa ya 4 hajali, aende aanguke hivyo hao ni makarao. Na by the way, before long wakadiscover, yes, they were right, ni cops. Kumbe cops walikuwa wamesha leka trap kwa jamaa wao, walikuwa wanamtrail. Sasa ilikuwa imefika wakati wa kumwahi sasa. So hii time makarao wako kwa stairs wanapanga mambo, I don't know, but ni kama mtu alitip jamaa akamwambia, buda ni kubaya, cops wako area yako, tafuta vile utatoka na usitumie stairs. That's why alitoka hivyo, na badala ya kwenda kwa stairs aliruka balcony kama ameenda ile building next, sharp, na akaishia. Hiyo acrobatics mimi sijui alifanya namna gani, but he made it. Ndio ujue adrenaline ni kitu ya maajabu. So akatoka mbio na akaishia. Hawa wasee wakachukua kiu yao very fast, wakajua huyo alikuwa anatafutwa, na sisi tukaonekana kwa hiyo mtego. We are next. So wakachana na mission na wakarudi, wakaenda shule very fast, haraka sana. But tamaa, yani hawaamini, hawatengenezi pesa. Ni watu walikuwa mazee in the hundreds of thousands juzi. Saa hii wako mahali wameshikilia ile pesa ya dipo. Unajua ile pesa ya kwanza, hiyo ndio wameshikilia, sababu ni kubaya. Ripoti ikafika from one of them, ni aje wadau, ule boy wetu kidogo, si unaona makarao mambo imemwendea mbaya, hajashikwa bata komitini, but nimepata mwingine. So mko chonjo? Of course tuko chonjo. Hizo ni maswali gani unauliza? Yuko wapi? Tunafaa kuwa hapo. Directions, simu ikapigwa, ni aje nini, tuko tayari nini, tukame, kujeni. Out. Within no time majamaa walikuwa wapi? Kayole. Pale no. It was within. Ilikuwa within. So jamaa kumbe hakuwa mbali sana na mahali vijana wanaoperatia. So ilikuwa karibu na shule. Ni shule tu unapata, kuna maestate ziko karibu hapo na university. So kwa one of the houses hapo ndio hii shughuli ilikuwa inapigiwa. Bas, sasa majamaa si wakaingia kule. Wakapata ala mashini, kuna difference kiasi tu ya nini hapa, makemikali kidogo, lakini setup ni almost the same. Iko sawa, hii kitu tupige. Wakaweka mashini ikafanya kazi yake. Kwanza kila mtu akapigwa, sijui ilikuwa ni kama mbao ama ilikuwa how much, 20 Gs kila msee. Now before hao watu waingie kwa hii shughuli sasa, boy wetu float yake haikuwa cash, haikuwa kwa simu, ilikuwa kwa bank. So alienda kwa bank ATM aka withdraw 10,000 bob ya nini, ya kwenda kupiga hii shughuli. Si ndio atatumia kupatiana 2,000, hiyo 2,000 ikuwe 10k,
then achune tena zingine vile tu alifanya kwa ule wa kwanza. Lazima uverify, huwezi enda tuka umeweka pesa yako yote. So alienda akatoa 10,000 kwa bank, ndio akuje hapa apatiane 2K, itoe 10 kwanza ndio wajue iko sawa, sasa tunaweza endelea. So before wafike kwa umse, that is hiyo ndio ilikuwa lap yake. So si ameenda ametoa do kwa bank, wamekuja wameingia kwa umse, wameshatolewa pesa. Ya kwanza ilikuwa ni hiyo 2,200 kila mse, ikakuja ikiwa 10. So hii 10 lazima mu verify ni pesa inaweza. So endeni mukaiweke kwa Mpesa huko, then murudi after mshaingiza mambo pale ndani. Jamaa akatoka kwa hiyo area. But kitu ikamwambia tuna waste time. Last time nilipiga lap ingine ya kikumbafu sana. Nilitoka mahali tulikuwa Ongwaro, nikaenda kuchange pesa sijui wapi, mahali nilipa fare so 2. Asifanye hiyo kitu. Kwani hapa siwezi pata Mpesa hapa. Kumbukeni rule inakuaga usijiweke kwa Mpesa ya karibu. Enda huko far. Kijana akamwa hapana. Nitaingia hapa. Hizi vitu ni legit. Nilishika last time na ina difference na hii. Wacha niingia hapa. Jamaa akaingia vichochoro nini akaenda akamulika ka Mpesa pale. Akaenda akaingia. Ile 10,000 alikuwa amepatiwa pale, akaenda akapatiana yote. Madam, niweke kwa Mpesa. Madam akachukua 10G za kanza ile kamambo. Kahesabu. Akarudi. Kashika ya kwanza. Akaiweka chini. Kashika ya pili. Akaiweka chini. Akashika zote hivi. Ile nduru ilitoka hapo. Jamaa aliona ni kama ni movie. Yaani nduru ishaipigwa mpaka wewe mwenyewe unatafuta ni nani kwani? Na ni nduru yako, yani wewe ndio unapigiwa hiyo nduru, lakini wewe pia uko hapo unatafuta kwani who's coming? Ni nini? Where? Dema anapiga nduru deadly. Sasa kwa hizi area kwa tu shopping center utu ni kina nani wanakuaga wamejaa hapo nje? Watu wa bodaboda. Na hakuna watu wanakuaga ever ready kama watu wa pikipiki. Anakuaga tu hapo amekalia pikipiki yake, ameweka miguu kwa steering, ako na headphones na t-shirt ya Chelsea. Anangojea tu. Anangoja tu. Nduru ilitoka hivi, walikuwa hapo nje immediately. Wakaingia. Mpaka wanamuita jina. Washiro ni nini? Huyu anataka kuniibia. Anakuibia wapi? Imagine ananipatia pesa fake. Na wacha nikuambie, leo asubuhi, si jana, si juzi, leo asubuhi mtu amekuja akanipatia pesa fake hapa, aki ameniosha sijui 23,000. Nakwambia imeniuma, hata siku haijaisha. Hii nugu inakuja kuniibia tena, na nashuku wako pamoja na wale waliniibia asubuhi. Kaka wewe ndio una nini pesa fake? Before tu kijana aseme ngoja fast, ni kama pa. Massage ilikuwa ishaanza, Swedish massage. Na watu wa bodaboda ni hatari. Mesus. Usiwahi jipata kwa mikono ya hao watu, sababu kama uko na shida za joints zinaisha hiyo siku. Sijui nerves zinakusumbua immediately. Wanajua kutarget. They target the nerves and the muscle vizuri. Yani na ikuagi shughuli ya wana hapana. Like in 3 minutes unaweza kuwa umetengenezwa yani. So nduru hapo. Vita ndio hiyo, makofi zimeanza kutembea kidogo. Kijana ako chini akainua mkono akasema walai nimetoa bank. Angalieni hata kwa mfuko. One of the bodaboda guys akakuja. Juu unajua anasikia kuna nyama iko hapa mbele. Na mtu wa bodaboda haezi enda na kuna kitoweo. Si hata kama uko na customer unashuka kidogo, unaonja, alafu ndio unaenda. So akaambia customer, kuna beef fry iko hapa na niko na ugali yangu tayari. Wacha tu nionje 2, alafu tuendelee na safari. Akashuka akakuja kugusa jamaa kidogo. Kuingia hivi anapata Umorio namjua. Umorio ni mwanafunzi na mbebaga huyu. So akaambia tulieni. Jamaa namjua mazena. Umse hizi si vako zake hapana. Hebu tusikize nini yake ni nini. So ndio akaachiliwa. Akainua mkono akasema, wadau nawaambia ukweli. Mimi ganji nimetoa kwa bank, nikakuja niweke kwa Mpesa yangu. Juu na nikutumia mtu. Uko na evidence? Akaingia kwa mfuko, akatoa receipt ya ATM. Mnakumbuka aliingia akatoa 10Gs. Na hiyo 10Gs ndio alikuja akapatia si hiyo, but the amount was the same. Hii ya wash alikuja kupeana pia ilikuwa 10Gs.
So wakaona receipt yenyewe ni 10 Gs na imetolewa tu leo a few minutes ago. So wakamwambia jamaa huyu wa bodaboda akamwambia chekini, umse wacha tusimguse kwanza. Watu huko wako chonjo, wako karibu hata kuendea mafuta sasa, wanataka kuchoma mtu juu ya wash. Akamwambia mimi mwenyewe personally namweka kwa pikipiki yangu. Mimi mwenyewe nataka niende naye kwa hiyo bank ni verify ametoa hiyo pesa hapo, sababu lazima kuna ujanja ya kujua. Si kuna kamera hapo kwa ATM, nataka kujua. Then tukiverify kabisa ametoa bank hapo, tujue yenyewe bahati mbaya alitoa noti zenye hazifai. But tukipata hakuna kitu kama hiyo, mimi mwenyewe na deal na yeye. So wasa wakasikia okay, uko sure unahitaji baka, hakuna haja, wacheni niende na yeye. Jamaa akatolewa kwa minyororo, kwa mdomo ya mamba. Akaenda akaambiwa kalia hii bodaboda, customer, wacha huyu atauliwa. Shuka tu, wacha nimkimbize hapa bank to verify kitu bas. So jamaa akakalia pikipiki, bodaboda wake akakalia bike na wakaishia. Hakuna bank walienda. Umsa bodaboda anajua kijana. Akamuuliza, unataka kudedi kwa nini? Manze, usiwahi tena onekana hii area. Wewe zako ni shule, panda matatu, enda home. Hii kuonekana hizi maeria sasa washakumaka. We kwisha. Usionekane hapa. So alimpeleka straight mpaka chuo. Straight. Akamuingiza huko. Wadau. Ile sheria nilisema. Hii shughuli ukifanya, usiende kwa Mpesa ya hapa. Enda kwa Mpesa ya mbali. The fact that alikiuka hiyo sheria ndio ilimuokoa. Kama angefuata hiyo maagizo ya kuenda Mpesa ya mbali, si angejipata kwa Mpesa ya watu hawamjui, alafu ashikwe. Nafikiria nani angemtoa? The fact that aliamua kuchezea hapa mtaa, bodaboda rider wake akamuona. Hiyo ndio reason kijana ako hai mpaka leo. Hiyo ilikuwa attempt number 3. Number 1 walifaulu. Number 2 makarao wakaharibu. Number 3 karibu waende Sayuni. Sijaiona mwizi yako na karia fupi hivyo. Very short. Very short. But sasa ni mtu amewacha hiyo mambo kabisa. In fact si mwizi. Ni mwanafunzi, amemaliza shule, ana sukuma. Hii alisema tu, Mkurui nimekuambia uambie watu juu hii kitu ya wash inaendelea hapa nje sana na wase watakamkudedi juu ya hii kitu. So mimi niliponea. Hao siko sure kama wataponea. So waambie tu wakae wakijua. Na hivyo ndio kijana wetu aliondokea hiyo mambo. Kuponea tu. Bas, nifungie hapo. Wakusikia simu umesikia. Usichochwe na sijui magari kubwa kubwa kwa internet. Watu ni wakora. Sasa wewe ukiingia unaweza kosa kufika hizo siku 40 za wezi. Day 4 tumalizane na wewe. Haya, tuonane round 2. Imekuwa safi. Adios muchachos. Peace. Okay.